Awali ilikuwa ni siku ya wanawake duniani na kwa sasa ni siku ya wakina baba duniani ambapo imeweza kufanyika katika ukumbi wa Simba Mtoto jijini Tanga nchini Tanzania kupitia taasisi ya Chamata Tanga. Lakini tunapata nafasi nzuri ya kuweza kuzungumza na wale ambao wamekuwa ni waandaaji wa shughuli hii. Wanaizungumziaje siku ya leo ya wakina baba duniani? Mimi naitwa Nasir na hii ni Five Brothers Media Tanga. Tunakutana kufanya shughuli za kuisemea serikali, kuisemea mama. Taasisi ilikuwa haina usajili. Kama taasisi haina usajili, maana yake unakuwa na fursa zingine za kimsingi unazikosa serikalini. Kwa sababu serikali inakuja kusaidia taasisi ambazo zipo ndani ya mfumo. Chamata wewe. Tukawa tumehangaika na swala la usajili. Ndugu zangu, haikuwa kitu chepesi. Tumehangaika sana. Na sisi wengine watu wa CCM tukaingia humo. Tukapeleka CV. Mwisho wa siku taasisi sasa imesajiliwa, ina vyeti rasmi, ina account number ya taasisi rasmi. Shughuli sasa za serikali, shughuli sasa za taasisi, shughuli sasa za kumsemea rais wetu wa Jamhuri. Asante. Kwa majina naitwa Ramadhani Athmani Ramadhani, ni mwenyekiti wa taasisi ya Chanzo cha Matumaini Tanzania Chamata mkoa wa Tanga. Naam, siku ya leo ni siku ya wababa duniani, hivyo tumeiadhimisha katika mkoa wa Tanga, lakini maadhimisho yetu tumeiadhimisha kwa shukrani zetu kuzipeleka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi njema ambayo aliyotufanyia ndani ya mkoa wetu au ndani ya nchi yetu. Hivyo ndio maana tukaweza kusherehekea kwa shukrani hizo, kwa sababu Mheshimiwa Rais amekuwa ni chanzo cha matumaini kwa namna alivyohudumia wananchi kwa nguvu na kwa kujitoa kifupi. Ilikuwa siku ya wanawake duniani na ipo siku ya wababa duniani. Kwako kama mwanaume inaleta impact gani kubwa zaidi? Kwangu mimi kama mwanaume, kwanza imeniletea somo kwamba kwa siku hii iwe ni siku ambayo pia iweze kunikumbusha pia majukumu yangu mimi kama mwanaume. Sawa bana, kwamba mimi nina majukumu gani ima katika familia yangu, nizingatie familia yangu kwamba nikae nayo kwa uzuri, lakini pia niangalie watoto wangu maana yake wasipotee potea, lakini pia niwafundishe maadili mazuri ya kutambua pia amani katika nchi yetu. Asante kwa kuweza kumalizia. Tunaelekea kwenye uchaguzi huu wa 2025 wa kuchagua madiwani wa bunge pamoja na rais. Una kipi cha kuzungumza na ikiwa siku leo ndio siku ya wababa duniani? Kwa siku ya leo pia ninacho cha kuzungumza, ambapo siku ya leo kwa baba duniani ambacho ninachozungumzia kwetu tunasema pia iwe ni siku ya kuweza kukumbuka kwamba tuna jukumu zuri ambalo sasa la kusimama kisawasawa, kuepuka kuwa manake kuwa mamluki. Sisi ni watu wa mama Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tusikubali kutekwa ni sekta yote. Tunampambania tunapambania diwani, lakini mbunge wa kadhalika Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kwa watu watatu hao tutapambana nao katika Chama cha Mapinduzi. CCM na wala tutakubali kutoka kuelekea sehemu nyingine. Wababa duniani tunasema tunasimama na hilo Mama Samia mitano tena. Cha kuongezea ni kwamba pia wakina baba kwa siku ya leo pia tuweze pia kukumbuka kwamba kuna mambo pia zakati tunafanywa pia ukatili pia na kina mama, isitupelekee pia ukakaa wewe ukajisahau pia na umeumia tu moyo ukajichukulia sheria mkononi, basi vitu vingine ukiona kuna mambo pia yanakusibu, naenda katika vyombo, peleka kero yako pia unaweza pia ukasaidiwa. Lakini pia tukawe imara pia zaidi ndani ya nchi yetu, kuzingatia amani na kuwa ipo, lakini pia kuzingatia Mheshimiwa Rais anashinda kura za kishindo. Kwa majina yangu naitwa Zulfati Yahaya, ni katibu mkoa wa Tanga wa taasisi ya Chanzo cha Matumaini Tanzania. Dhumuni la kukutana na kukusanyika katika shughuli hii ni kwa ajili ya kuadhimisha siku ya kina baba na kutambua majukumu yao kiujumla, kwa maana hata kauli mbiu yetu inasema popote alipo mama aliyefanikiwa, basi nyuma yake yupo mwanaume aliyesimama katika nafasi yake. Kwa mantiki hiyo, nipende kuwapongeza wababa wote duniani. Leo wamekuwa na siku bora imara
tumesherehekea kwa pamoja, na nafikiri, najua na matumaini yangu wamejifunza vitu vingi. Kikubwa tulichokipata ni funzo, nimetoka funzo kubwa sana. Wamama nafikiri watakuwa na amani majumbani, ukatili utakatika kabisa, nafikiri kama sio kupungua ni kuisha kabisa. Kwa nafikiri wamama watakuwa na amani kuanzia siku ya leo, na wababa pia wana furaha ya kutosha. Kikubwa ni funzo kubwa kwa wababa wote duniani. Kwanza nipende kumpongeza Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuadhimisha maandamano haya. Pia nipende kuipongeza taasisi yetu ya Chanzo cha Matumaini Tanzania kwa kusimama pamoja na mama na kusimama pamoja na wababa. Kina baba leo wamejiona ni watu. Ningependa hii siku iwe ni ya kukumbukwa duniani na iwe ni ya kufanyika kila mwaka. Ikiwezekana kila mwaka hii siku hiyo inafanyika, ili iwape faraja baba wote wazidi kupata somo na kujifunza juu ya kuishi na wake zao majumbani, juu ya kuishi na watoto majumbani, juu ya kupinga ukatili wote wa kijinsia na wa kila namna. Nafikiri wababa niwapongeze sana kwa siku yao ya leo. Kwa jina naitwa Abdalla Mohamed Salum, idara ya sheria mkoa wa Tanga. Kwa upande wa siku ya leo, kwanza ni nzuri kwa sababu pia inaelimisha wakina baba, lakini pia si kwamba hicho tu, lakini wakina baba pia wanaelimishwa kwa mambo mengi, jinsi ya kuishi na wake zao pasipo kufanya unyanyasaji. Maana taasisi yetu inadili na mambo ya unyanyasaji wa kijinsia, na ndio miongoni mwa kazi zetu, lakini pia ukatili wa kijinsia na kadhalika kwa kuwafikia ile makundi maalum ili kuweza kutoa elimu kwenye jamii. Kwa hiyo kimsingi kwa siku ya leo nafikiri ni siku nzuri kwa kina baba, kwa sababu tayari kwa kina baba tumepata ile fursa ya kujifunza na kuelewa mambo mbalimbali, na pia jinsi ya kuishi pia na jamii inayotuzunguka pamoja na familia zetu kwa ujumla. Tuna mikakati mingi, tuna malengo mengi kwenye taasisi yetu, ikiwa ni pamoja na masuala ya kutangaza miradi ya serikali mbalimbali inayotekelezwa na inayoendelea kutekelezwa, kuielezea na kuitangaza kwa wananchi ili wananchi warudishe imani na serikali yao iliyoko madarakani, kwa sababu kuna baadhi ya wananchi ambao pengine wanasiasa ambazo zishapitwa na wakati, siasa za matusi, siasa za hapa na pale, ili kuweza kuwapotosha Watanzania. Kwa hiyo kazi yetu sisi sasa, wale wanaopotoka tunawarudisha kwenye njia sahihi, ili sasa tuendane na hii kasi ya Mama Samia Suluhu Hassan, tuendelee kujenga maisha mazuri kwa manufaa mazima ya Watanzania wote, maskini, matajiri, bila kujali itikadi za kisiasa wala kidini.